kama ilivyo kwa mashirika mengine hata ya mipira. Nafikiri unaona kuna rais wa baraza la shirikisho la michezo ama la mpira na nini. Sasa na sisi tulibadilisha katika katiba yetu, inakuwa na rais wa baraza na mimi ni naibu wake. Kwa hivyo tunapo muaddress Sheikh Juma Ngao, anaadresiwa kama president wa the Kenya Muslims National Advisory Council, KEMNAC. Sisi kama Baraza Kuu la Kitaifa la Ushauri kwa Waislamu Kenya, tutachukua fursa hii kuwaomba ndugu zetu Waislamu, hasa magavana wa North Eastern na baadhi ya wafuasi wao waache kumlaumu na kumshambulia Mheshimiwa Gachagua, na badala yake wazingatie yale aliyoyasema na kutumia fedha za maendeleo ambazo ni taxpayers money anazopewa kila mwaka kuleta maendeleo, haswa mambo ya education, wajenge national schools North Eastern. Huo utakuwako ni mwamko bora zaidi, na itakuwa ni kujirekebisha kunakofaa zaidi kuliko kulipia vikundi vya wafuasi wenu magavana wa North Eastern na kuanza kumshambulia Mheshimiwa Gachagua wa DCP. Uislamu siku zote unasimama na ukweli. Soma Qurani 33:70, Allah anasema 70 mpaka 73. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, yenye mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu na semeni maneno ya kweli. Ukisema kweli kisha ukatekeleza yale ya ukweli, Allah anasema yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atatengeneza amali zenu, alafu yaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe na madhambi yenu. Kwa hivyo badala ya nyinyi kumshambulia Mheshimiwa Gachagua wa DCP na kumfanya akose heshima kila mahali, ni bora nyinyi mutekeleze yale aliyoyasema, wajengee watu wenu shule za kisasa, national schools, kwa mabilioni ya pesa ambayo serikali imewapatia kutoka 2013. Kulingana na utafiti wetu kama Baraza Kuu la Ushauri Kenya KEMNAC, ni kwamba kutoka 2013 mpaka 2024 North Eastern imepokea jumla ya 286 billions, na pia ni zaidi ya hizo ikiwa Marsabit na Isiolo wamepokea kila kaunti zaidi ya 15 billion, ikiwamo Mandera, Wajir, Garissa wamepata zaidi ya hizo. Sasa inastaajabisha kuona kwamba North Eastern hakuna shule nzuri za kitaifa wala hospitali nzuri wala barabara nzuri za mitaani za kabro, kama ilivyo kote Mombasa. Nakuta kabro zimeingizwa kila mahali.
Kwa hivyo tunampongeza Mheshimiwa Gachagua kwa kuwazindua ndugu zetu wa North Eastern, na tunampongeza Mheshimiwa Gachagua kwa kuwa na kauli isiyotetemeka kuambia ukweli kwamba nyinyi mwapata pesa nyingi zaidi, lakini maendeleo ya elimu na afya, barabara zenu, miongoni mwa mambo mengine ya kimaendeleo North Eastern hayaonekani, sababu ya ufisadi na watu kudivert pesa hizi 26 billion Kenya shillings na kufanya maendeleo ya kibinafsi, kujenga majumba nje ya eneo hilo. Kwa hivyo kama Baraza Kuu la Ushauri Kenya, tunawashauri magavana wote wa North Eastern kubadilika na kujenga shule za kisasa, hospitali nzuri kwa mambo ya afya, barabara mitaani, maji, umeme ufike kila mahali, kwa sababu pesa hizi nyingi sana na zinatosheleza kabisa kufanya maendeleo kama hayo. Tunawashauri kama Baraza Kuu la Ushauri Kenya, na mjue nyinyi ni mas'ul, nyinyi ni Waislamu, magavana North Eastern, na nyinyi mtakwenda kuulizwa. Allah anasema kwenye Qur'ani, thumma latusalunna yawmaidhin anin na'im, kisha siku ya hukumu mtakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu juu ya neema zote. Uongozi neema, na seti neema ambazo mwatakiwa msitumie katika njia ambayo inastahiki kwa wale ambao munawasimamia katika kaunti zenu. Vile vile tungependa kumrekebisha Mheshimiwa Gachagua kwamba watoto wa North Eastern wanapelekwa huko kwao Alliance na Mang'u na shule nyingine za kitaifa ambazo zimejenga kwa ajili ya watoto wao wa Kikuyu. Hii lugha sisi hatukuipenda hata kidogo. Mheshimiwa Gachagua, we respect you, lakini national school inapokuwa ya national school ni ya kila mtu, kama vile KPA yaitwa Kenya Ports Authority. Anybody from any county in the Republic of Kenya can become a manager, an MD, managing director of KPA, kwa sababu ni Kenya Ports Authority. Kuna Kenya Board of Coffee Board of Kenya, kuna Petroleum Board of Kenya. Ikishaingia kitu national, neno national, ima ni kwa shule au kwa taasisi yoyote nyingine, taasisi hiyo inakuwako ni ya taifa zima. Anybody from any part of Kenya anaweza kwenda na kufanya na kutafuta faida katika taasisi hizo. Kwa hiyo tutakurekebisha kwamba usitie ukabila kwa shule hizo za Mang'u, Alliance na nyinginezo, kwamba hizo ilikuwa kwa kujengea watoto wa Kikikuyu wa kwenu. Hiyo ni makosa na inapaswa Mheshimiwa Gachagua ujirekebishe, kwa sababu tuhuma za ukabila ndio zilikufanya ukatolewa katika umakamu wa rais. So with all due respect, Mr. Gachagua, we are advising you to stop tribalism on issues of national organizations which are available in your region. Any organization with that title national, it is a right for any Kenyan from any county to come and join that organization with a title of national. So Alliance, Mang'u are national schools.
any Kenyan has a right to join that school or those schools and seek knowledge. So please, Mr. Gachagua, stop that habit of tribalism. We should focus on national issues and bring Kenyans together without using tribal in your campaigns. However, we congratulate you for this awareness with the people of Northeastern, particularly the governors and politicians. We also urge the MPs, they have CDF, not only Northeastern region, but this habit of misusing funds by governors and the politicians of other ranks, it's a habit of all the politicians in Kenya. So we urge other politicians from other regions, be it Eastern, Western, Central, Rift Valley, Coast, you should use your budget to construct national schools and the good health centers so that the people who voted for you as their leader can get knowledge and good health from those institutions you are going to construct in your regions. Nikimalizia, ningependa kutoa taarifa kwamba safari hii inshallah KEMNAK ikishirikiana na mashirika mengine yasiyokuwa ya Kiislamu ni ya Kiislamu, tumeamua kusimamisha mashehe na mabishopu wasomi katika viti vya kisiasa inshallah. Tunataka kila county tupate ma MCAs katika mashehe wasomi wake na waume. Tunataka women reps, senators, governors katika mashehe wasomi wanawake na wanaume. Sisi KEMNAK na data, we have gathered over 150 Muslim scholars who are well educated in terms of secular and religion. But due to bad politics in Kenya, these learned sheikhs and bishops and pastors are set aside by politicians who are afraid of these religious leaders to take their positions. And these leaders can do much better than the politicians who are now sitting in their positions. So we have decided, inshallah, to support these learned Muslim scholars and Christian scholars contest for political positions. And the aim of doing that is because many politicians do not respect the religious leaders. They take us like garbage. And the religious leaders, they were the first people where Allah sent them on the earth surface to guide humans. There are so many verses in the Quran and the Bible which indicate that religious leaders, the prophets, were sent on the earth surface to make leadership, to lead the world.
and whatever creatures are on the earth's surface. So religious leaders have a better chance, a better position to lead in both politics and religion. I want to give 2 examples. In Egypt, we had Prophet Yusuf or Joseph. Yusuf was a prophet and a prime minister of the Republic of Egypt. It is well known in the Old Testament and the Quran. So you see, Prophet Yusuf was a prophet, and at the same time, he was a prime minister of the Republic of Egypt. And he did it very well as a prophet and a prime minister of Egypt at that time. Other example, we have Solomon. He was a prophet and a king. He did it very well. So these 2 examples, they are showing the world that religious leaders are not prohibited to seek political positions in any part of the world. So KEMNAC, in collaboration with other organizations, we will put religious leaders, learned religious leaders, to contest for various positions come 2027, inshallah. And I want to assure you, some politicians will hit them out of the ring. Some were taken by the wave of ODM and UDA and other political parties. But you can see many politicians who were taken by the wave of their political parties. They don't have the skill of leadership to lead the people. And that's why you can see Northeastern and other regions, though they receive billions of shillings, but you cannot see any development projects which can benefit the community in the county or in the respective areas. Kwa hivyo, tunasema tu, tutasimamisha mashekhe wasomi na viongozi wa Kristo wasomi mwaka ujao inshallah, maeneo fulani, kupambana na hawa magavana, maseneta, women reps, MCAs, wabunge ambao hawaheshimu viongozi wa dini na wameshindwa hata kuwatumikia kwa sura. Ingelikuwa wanasiasa wanatuheshimu sisi viongozi wa dini Kenya na kutekeleza mahitaji ya hizi dini, tusingesimamisha watu. Lakini sasa unakuta hawa wanasiasa, magavana, maseneta, women rep, ministers wa Islamu wanadharau mashekhe wao na wale wa Kristo kudharau viongozi wao wa kidini. Lakini Waislamu wamezidi zaidi kudharau mashekhe. Sasa safari hii tutasimama na kuwapinga kweli kweli. Jitayarisheni inshallah. Tutapambana na nyinyi kuanzia pwani mpaka bara. Salamu alaykum. Uko tayari kusoma MCA bwana ama basi shekhe? Tayari. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama nilivyotangulia kujitambulisha, ama jina langu naitwa Abubakar Sadiq Amin Al-Baalawi. Mimi ni naibu wa rais wa Baraza la Ushauri la Kitaifa la Waislamu nchini Kenya, KEMNAC. Tuko hapa kwa masala mbalimbali, lakini zaidi yale aliyozungumza rais wetu wa baraza kuhusiana na kadhia ya jimbo ama majimbo ya kaskazini mashariki mwa Kenya na namna gani
viongozi wa kisiasa wanavyojitokeza katika kujilinda kwa yale walioyafanya. Ni jambo la kusikitisha kuona kwamba maeneo haya, nikizungumzia Mandera, Wajir, Garissa, Isiolo na Marsabit, yalikuwa kitambulika sana kwamba maeneo kame, arid areas, lakini serikali imeweza kutuma pesa kadhaa na ni nyingi ambazo zingeonyesha mabadiliko kwa watu wake, lakini kwa sababu mbalimbali ambazo zimefikia kwamba leo imekuwa ni katika kila chombo inazungumziwa ubadhirifu wa pesa pamoja na miradi kutoonekana na usimamizi mbaya wa nyadhifa walizonazo wenzetu. Alhamdulillah, tukiangalia ni kwamba hatusemi ni 100%, lakini 90% ni Waislamu, na kule kwamba ni Uislamu wahitajika uwe mwadilifu zaidi, hasa ukiwa una dini ndani ya moyo wako. Kuna hadithi yasema, idha usida al-amr li ghairi ahli fantadhiru saa, kile cheo au nafasi yoyote ya uongozi unapompa mtu ambaye hastahiki kupewa, basi wewe subiri kiama tu, matatizo au fitna ama mashaka. Sasa kwa muda wa miaka mitano ndugu zetu wa Northeastern wameyaona haya, na nalowashauri kama Baraza la Kitaifa la Ushauri la Waislamu nchini ni kwamba aliyekutia kidole cha jicho, basi lazima uwe na tahadhari naye sana kwa jicho la pili, asije akakutia tena kidole. Nyinyi ndio wapigaji kura huko na maeneo mengi nchini Kenya vile vile, lakini kwa sababu kadhia imekuja kwenu, nyinyi ndio mtakao watoa na nyinyi ndio mtakaoweka walio bora zaidi ya wao, kwa sababu nyinyi ndio mlioweka pale. Na katiba pia ruhusu kwamba mtu ikiwa haperform ama ana matatizo na watu, anahitajika kwa recall, sio? Watu itabidi wampigie kura ya kumng'oa na akang'olewa, kisha watu wakaendelea na yule ambaye wanamtaka. Sasa ikiwa hela nyingi hizi zimetoka katika maeneo yao na kisha maendeleo hayaonekani, huu ni uzembe wa hali ya juu, na vile vile ubadhirifu wa hali ya juu, na vile vile unyanyasaji kwa wananchi katika eneo lile. Nikija upande wa pili ambao ndugu yangu amezungumza hapa, Sheikh Juma Ngao, rais wa baraza, tunampongeza Bwana Gachagua kwa ujasiri wake kuweza kuyaeleza, kwa sababu ikiwa jambo halielezwi halijulikani. Kwa hivyo likielezwa na vyombo vya habari, likielezwa na source ya mwenye kuitoa ile taarifa, pia ni kwamba iwaeleza umma kwa ushahidi wake. Sisi tumuunga mkono kwa alioeleza, kwa sababu yameweza kufunua watu macho na masikio kujua kipi kinachoendelea. Lakini kama alivyoeleza rais wetu hapa, ni kwamba ukabila umetutawala sana. Nchi ya Tanzania ambao wao wako zaidi ya kabila 120, ukabila wameuondoa, na hata rais mstaafu hayati Julius Kambarage Nyerere akisema kwamba ukabila ni donda ambalo halina dawa, isipokuwa ni kuweza kujiepusha na ukabila. Sisi Kenya, shida kubwa tulionayo, hata ukiangalia kwa sababu tu ya kukuza ukabila wetu, hata vyombo vya habari viko vya lugha za mama, yani tuseme vernacular languages. Utamjua mwingine anazungumza nini. Tuseme mimi sijui Kiarabu kwa mfano, niko katika eneo ambayo redio yazungumza Kiarabu, wewe wajua wale Waarabu wanazungumza nini, ama walikuwa wakiambiwa habari gani? Wa Kikuyu, una Inoro pengine, ama lugha nyingine, redio nyingine yazungumza kwa lugha nyingine, yawezekana mwingine akahaelewi lugha ile. Sisi kama katiba inavyotujulisha lugha ni mbili, nafikiri Kiingereza na Kiswahili. Kwa nini kisitumike katika uwasilishaji wa taarifa, kisitumike katika kuhutubia kadamnasi? Mfano wale wa viongozi wetu wa siasa
atasimama mahali, mara ghafula ushamkuta anza kuzungumza lugha ya mama, alafu unakuta katika chombo cha habari ile ile inarushwa na kiongozi yule anazungumza lugha ya mama, wengine hawaelewi na iko kwenye habari. Kwa hivyo sisi ukabila ndio unaotumaliza na utatumaliza sana, kwa sababu kila wakati kila anayenukia mtoto anapokea kulingana na yale anayosikia kwa wale wazee wake na walioko viongozi wake. Kwa hivyo sisi tuondoeni ukabila, tunataka ipitishwe hii, mbali na kwamba katika katiba lugha ni mbili, lakini ipitishwe utumizi wa lugha zisizokuwa rasmi hizi mbili, mahali palipo na mikutano ya hadhara, mahali katika utoaji wa taarifa, na mahali panapokuwa na kazi za umma, ofisi za umma. Wewe ukuta watu mnakuwa ofisini watu watatu tu wakiwa lugha yao moja, basi unakuta mara moja lugha inabadilika hapo, unazungumza wewe na sengenywa, huna taarifa. Kwa hivyo hii atakaiondolewe. Cha mwisho ni kwamba rais wetu ameeleza hapa nyadhifa ambazo za kuwaniwa: ugavana, useneta, UMCA, ubunge. Tuko katika mwaka ambao hivi sasa kila mtu anaanza kutangaza Tanzania, mimi nataka, mimi nataka, mimi nataka. Kwa hivyo kila atakaye atapewa, na utapewa kile unachostahili. Lakini katika kupao kwako yataka wewe mwenye kuomba pia uwe na mbinu ya kuombea. Sio kwa kila mtu waomba na akapewa. Kuna mwingine aomba lakini hana mbinu ya kuombea. Kwa hivyo sisi tunawaambia wale wanaodharau mashehe na viongozi wa dini, hata wa Kristo na kwingineko, this time mtaona mashehe wengi katika mabunge, yawe ni ya county na ya taifa pamoja na Senate. Utakuta mashehe huko, msishangae, kwa sababu inaonekana huu ndio wakati wao na wao nao kuzungumza ule ukweli. Tumedanganywa siku nyingi tokea katiba mpya ilipoanza mpaka kufikia sasa. Mashehe wamepigwa mateke sana na viongozi wa dini nyingine, wamekuwa hutumika tu kuja kuwekea watu mikono na kuombea dua wakati wa kutafuta kura. Na utakuta sasa hivi makanisa mashehe wengi hawatembelewi, lakini misikitini watatembelewa, makanisani mapadri na mapasta watatembelewa, na mpaka na viongozi wa kisiasa ambao si wa dini zile. Nini zaidi? Kila mtu ataka kuwa mnyenyekevu ili awin zile kura za wale wananchi. Kuweni wa kweli viongozi mnaotafuta nyadhifa, na nyinyi waumini waambieni ukweli, kwa sababu ukweli japokuwa wauma, lakini waambieni. Anayetenda apatiwe haki yake, kwa sababu ameonyesha umahiri wake pamoja na umakini wake katika utumizi wa zile fedha. Hana haja ya kuambiwa mtu ambaye yuaonekana. Lakini ikiwa mambo yako ya mikato sasa wataka kutafuta njia kuweza kupita tena katika kupata nafasi, basi jua tutakunyoa bila ya maji. La mwisho ni ujumbe tu kwa gavana wetu Mombasa. Kuna klipu ambayo ilikuwa inaendelea ya MCA wa Old Town maarufu Anza Fresh katika maeneo ya Old Town. Maeneo yale mpaka kufikia Fort Jesus ni maeneo ya tourism yale, ndivyo sivyo? Maeneo yale wanapokuja wageni kutoka nje kuja kutembea kama matourist ama watalii, wanatembea kuona picha ya Mombasa ilivyokuwa na ilivyo sasa. Lakini cha kustajabisha, maeneo yale siku zote mitaro ya maji machafu pamoja na kinyesi ndio yaliyoenea, harufu, uchafu. Mbali na kwamba kumetengenezwa kabro, lakini eneo lile linakuwa ni halivutii. Ameweza kusema aliyosema, amejaribu kutafuta mbinu gavana aweze kuliingilia swala hili, lakini inaonekana halijatekelezwa na gavana hajalitilia maanani. Hivyo basi, bwana gavana, wale watalii wanaokuja katika maeneo ya Fort Jesus na Old Town, kumbuka wanapeleka taarifa nje. Na juzi nashangaa kuona kwamba bati Mombasa ni jiji safi sana, limepata sifa hiyo. Sasa sijui usafi ule utoka wapi. Taka usafi, nendeni Mwanza mkaangalie. Taka usafi, nendeni Kilimanjaro mkaangalie. Nendeni Moshi mkaangalie usafi. Lakini hapa kwetu sijui jiji gani tuweza kusema ni safi. Kitaka nchi, nenda Rwanda kaone usafi wake. Na masala ya maji nikilifungia hili,
ni kwamba maji Mombasa yanakuwa ni shida sana, lakini tatizo kubwa malori ya maji mapya yako na yauza maji mjini. Sasa sijui haya maeneo yanauzwa maji, haya maji wanayatoa wapi, na wenye malori yale nkina nani? Salamu alaykum. Kama nilivyojieleza, mimi naitwa Omar Khamis, kiongozi wa walimu Mombasa chini ya baraza la KEMNA Kenya. Baraza kama alivyozungumza rais wetu Sheikh Juma Ngao na naibu wetu, baraza limevumilia mengi sana ya viongozi, kwa sababu baraza la kusimama na haki, sasa hii baraza limeona lisimame na haki, kwa sababu kila kiongozi alipitia baraza hili kutaka ushauri, kutaka baraka, kuombewa dua na kwa namna yoyote. Na tunalipongeza baraza kwa sababu kwa kila aliyepitia hili baraza aliweza kukipata kiti alichotarajia. Lakini tunashangaa, huenda kuomba pesa kule kwa niaba ya vijana, kwa niaba kuendeleza talanta za vijana, wakipewa pesa hizo zinaishiria katika matumbo yao na familia zao. Na hizi huwa ni haki za jamii na huwa ni haki za vijana. Hatujui pesa za viongozi kama hao ambao hupewa pesa huko juu zikapotea katika ofisi zao, na wakiwa watu wanalalamika, watu wanateseka, watu wengine wako nyumbani hawaendi shule, na pesa zipo zatumika katika matumbo yao na maofisi yao. Kwa hiyo baraza inshallah, na tunaliombea liweze kusimamisha vijana. Baraza lina vijana wasomi, baraza lina watu wazima wasomi. Tunaweza tukampata governor katika hili baraza, tunaweza tukampata women rep katika hili baraza, kwa sababu hatuoni umuhimu wa women rep wa Mombasa, kwa sababu kuna haki za vijana nyingi, talanta za vijana upewa lakini zapotea. Mimi niwe mfupi, lakini ujumbe wangu ni kwamba mwaka huu tunaliomba baraza tuweze kushirikiana na viongozi wale wa Kikristo, tuweze tusimamishe sehemu yetu hii, ili tuwe na viongozi ambao wataweza kutenda haki na kusimamia haki za wananchi inshallah. Natoa mwito kwa wale mashekhe zetu wote. Tunajua hawa wanasiasa ambao wametudharau kwa miaka 10 sasa, watakuja misikitini. Shekhe tusapoti, wasikizeni, kuleni pesa. Lakini hapo msikitini tutatoa MCA hapo, tumpigie kura mashekhe wote, na kama ni mbunge mashekhe wote tutakwenda as a block, tutawashinda hawa, hawana lolote. Kwa hivyo wakija misikitini, wakija kanisani, wasikizeni. Ametaka ubunge, women rep, senator, gavana, wasikizeni, kuleni pesa. Lakini takimchagua sisi shekhe mwenzetu kwa kitu chochote, tutampigia as a block. Ndio tukiwa na wenzetu katika bunge la county, bunge la kitaifa, seneti, watatuheshimu. Waweza wanatudharau sana hawa wanasiasa. Fanya mashekhe, walimu madarasa hawana maana, fanya makahaya hawana maana. Lakini tutakapokuwa tushapeleka watu wetu katika mabunge ya county, senate na bunge la kitaifa, tutashirikiana kutatua mambo mengi ya kidini ambayo yamekwama, kwa sababu hawa hawataki kufandi sherehe maendeleo ya kidini. Itakuwaje leo imamu mshahara wake ni 10,000, ana mke, watoto 5? Hebu niambie, imamu huyo atasomesha mwanawe na kivipi? Mwingine labda yuko primary, mwingine yuko college, mwingine yuko university. Naambie wewe, imamu akipata hizo 10,000 aendesha maisha yake kivipi? Hakuna mbunge
wala seneta wala MCA wala gavana wala waziri ambaye ana ajenda ya kutatua matatizo ya kiuchumi ya maimamu. Kenya nzima hakuna, wala madarasa hakuna. Tumesema mpaka tumechoka. Sasa dawa ni sisi kusimamia hivi vitu na tupige kura zetu as a block. Ikiwa ni Likoni kuna MCA, misikiti yote yavote MCA, na tunaomba zile komiti na familia ambazo tunasomesha, tuomba darasa watu support kwa hili, kwa sababu hawa wanasiasa wadharau Uislamu na mashehe Kenya nzima wanatudharau. Kwa hivyo tunaendelea kuokota majina Kenya nzima Kemnak ya mashehe wasomi. Tuna mashehe wana PhD, tuna mashehe wana masters degree, tuna mashehe wa degree 1, 2, 3, kuna mashehe wana diplomas na certificates. We have learned sheikhs, lakini wadharauliwa. Tamkuta mtu mwenyewe mbona sasa haswali hafungi, akimwona shekhe yaswali yafunga, shekhe asoma Madina asoma Ambrui amdharau. Safari hii kitaumana, taungameza safari hii kitaumana, inshallah kitaumana kwa kweli. Hiyo ni taarifa tunatoa, na tunatoa tu, kitaumana safari hii. Kama wewe ngavana utakuta shekhe na PhD tutakuwekea, alafu misikiti yote apigio shekhe mmoja na makanisa, tuone kama mtapita nyinyi. Na sasa tunasema skandali zote za wanasiasa mzikusanye. Kama wewe ni imamu, angalia hizi skandali za mbunge wako anaiko sasa na MCA wako na gavana wako, alafu Ijumaa tunaambia Waislamu msikitini, huyu ana skandali hii hapa, fanya hivi. Tutaona inshallah taala ikiwa nyinyi mnatuchezea tutoe safari kama itakuwa hizi. Kwa hivyo mkiitwa nyinyi mashekhi sasa tu Mombasa 2000 kwenye holi, mtu akaja kuwadanganya, nendeni msikize, kuleni senti za mtu huyo. Lakini tunajua Likoni au Kisauni au Takaungu au Lamu au Kisumu au Kambani na Kisi, tunajua mashekhe wetu wasomi ni hawa, tuwapigia kura. Itakuwa hivyo inshallah. Na kuanzia leo misikiti yote Ijumaa mashekhe anzeni kusensitize Waislamu, mchague watakosimama, mtume majina Kemnak, tujue kila mahali anayesimama ni nani, utafute pesa inshallah, tushikane mikono na dua, tutafaulu inshallah. Na atakaye kuuliza mashekhe bengilia siasa, mwambie Nabii Yusuf kule Misri alikuwa kwa mtume na kwa prime minister, ni Mungu mwenyewe huyo ale, na haikuandikwa ni dhambi. Nabii Suleiman alikuwa kwa ni mfalme na nabii. So hii ni mifano miwili kwamba kiongozi wa dini anaweza kuwa shekhe au bishop au sister au pastor, ustadhi, ustadha, kadhi, chief kadhi, na akawacha hiyo kazi akagombania katika siasa akuongoza umma. Viongozi wa dini ni viongozi, tunaweza kuongoza umma vizuri kuliko hawa na sasa ambao dini yenyewe pia hawana. Wengi dini hawana na wala dini pia dharau mashekhe. Salamu alaykum. Mwanzo walikuwa wamepewa wrong statement na wanasiasa. Hawa wanasiasa wanasema kwamba viongozi wa dini msiingilie siasa. Kwani siasa ni nini? Siasa kulingana na tafsiri ya Kiislamu au kidini, siasa ni kupeleka mambo ya umma kwa nidhamu maalum bila madhara. Ndio si maana siasa, kupeleka mambo maalum ya umma bila madhara. Kama ni education, usifanye ufisadi huko. Na agriculture, usifanye ufisadi huko. Ni usalama, usifanye ufisadi huko. Sasa shekhe msomi haya hayajui, kwa sababu kama ni education, Bible, Qur'an ndio imetaja education. Sasa kwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni agriculture, mvua atoka wapi? Atoka kwa Mungu, ndio miti imee. Kwa ni usalama, angalia sayari zagongana, ni security.
Sasa kama kuna kiongozi ambaye anaweza kupeleka siasa vizuri na ucha Mungu ni Sheikh na Bishop, kwa sababu hakuna jambo jipya kwamba Sheikh ukimpa ugavana basi ana bilioni 10 kusema takabro hapa atashindwa, si kutoa amri tu. Kwa hivyo siasa na dini ni vitu vinakwenda sambamba. Ukienda kwa msikiti, watoto wakasome, watoto na tabia njema, watu wasifanye ufisadi. Kwanza dini zote zimeharimisha huo ufisadi. Kwa hivyo statement hiyo, viongozi wa dini wasiingilie siasa, ni kwamba kama wewe ni wa dini, baki huko, usitie Mungu bunge. Yaani Mungu anafukuzwa bungeni. Ukisema viongozi wa dini wasiingie kwenye siasa, ni kwamba Mwenyezi Mungu hatakiwi katika bunge. Na ndio maana kwa sababu hii ufisadi ni mwingi. Kwa nini Mungu hatakiwi katika bunge la county, hatakiwi katika bunge la Senate na bunge la kitaifa? Dini utakwenda pale utie dua, haya bariki nchi, bariki mawaziri, bariki wabunge. Wakitoka pale Mungu aondolewe sasa. Kwa hivyo kama ni kuiba waibe, na ndio ufisadi ni mwingi kwa sababu Mungu amefukuzwa katika siasa. Nini? Bishop kaa kando, ustadhi kaa kando, viongozi wa dini msingilie siasa. Kwa hivyo ni jambazi, jirongorongo ndio ni siasa. Kwa hivyo statement hii nataka muifute kabisa, kwamba ni mtu ambaye hana dini ndio afaa kwenda kwenye siasa. Kama wewe una dini usije huku. Kwa hivyo Mungu anafukuzwa katika siasa? Si kweli. Mungu lazima awe kwenye bunge la county, Mungu awe katika bunge la Senate na bunge la kitaifa. Ndio huu fisadi utaweza kupunguka. Kwa nini kule Saudi Arabia mtu kunaadhiniwa anaacha adhabu zake hapa ziibwe? Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ametiwa katika siasa. Nenda hapa Iran, ukiadhiniwa unaacha gold zako wazi, duka wazi, unakwenda kuswali 1 hour, hakuna atakayeiba hapo. Kwa nini? Mungu ametiwa katika siasa. Lakini huku kwetu Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, hebu wacha duka la gold wazi alafu rudi saa 7 baada ya kuswali. Kwa sababu gani? Mungu hajatiwa kwenye siasa. Shetani anaongoza. Tumeelewana hivi. Sasa tunataka leo Kenya hii Mungu atiwe kwenye siasa. Bunge la county, bunge la Senate na bunge la kitaifa. Ikiwa wakati bungeni mtu akisimama ima anasoma aya Biblia kwanza, aya Qur'ani ndio aweke hoja bungeni. Unasema Qur'an inasema hivi au Mathayo inasema hivi, ndio unaubaga hoja pale. So Mkristo ambaye hii hoja hii Biblia na support na Qur'an support. Hayafanyi bungeni haya, kuiba pesa tu. Hizi zimejaa kila mahali. Hapa kwetu kuna tenders 70 billion ya takataka ipelekwa Ghana. Alishauriwa nani? Alishauri gavana Mombasa tenda ya takataka bilioni 17 ipelekwe Ghana. Na kwa miaka mingapi? Miaka mingapi? 17 years. 13. Miaka 30. Kwamba anaezo takataka kutoka Ghana. Yaani hii Mombasa yote kwa takataka hakuna paka atoke Ghana. Alimshauri nani? Haya ni mambo yameudhi mashehe wote Kenya na North Eastern. 286 billion. Hakuna shule ya kitaifa hata moja. Haya ni mambo mashehe yamewakasirisha sana, kwamba watu wameshindwa. Sasa ni msikiti na kanisa ingie huko. Sekta MCA, MP, women rep, senator, governor. Rais bado kajipanga na hizi kwa sasa. Miaka ijayo tutakuwa pia urais ni shekhe, au rais akiwa shekhe, deputy anakuwa bishop. Rais akiwa bishop, deputy anakuwa shekhe. Na nchi itakwenda vizuri sana. Hata wewe utakuwa ambassador kwa serikali yetu. Asalamu alaykum. Naam. Mimi
sijaamua kwa sasa, mimi na prepare hiyo timu ya kusimama, sijaamua. Lakini nikiamua sema najua nani hapa simwezi, hakuna ambaye simwezi hapa sasa zote. Lakini kwa sasa sijaamua. Kwa sasa we are gathering names. We have gathered 150 names for learned scholars wa Kiislamu. Tunataka majina ya kanisa, scholars waliosoma kule. Alafu tukishamaliza hii tutawaita pamoja hapa Mombasa, tuwa train, alafu tuwarushe viwanjani. Lakini mimi kwa hasa sijaamua any position ya kisiasa, lakini nitakapoamua nitawatangazia. Lakini nikiamua hapana nishinda hapa nani? Niambie nani? Hakuna. Wachezana hapa peke yake hao. Lakini kwa mdomo tawabaga wote. Tamaga pesa zako na mimi nitakuja kuroga na mdomo wangu. Na mdomo ndio siasa. Basi. Swali lingine. Hii ni An-Nisaa TV.